Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kwa majina anaitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta anayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea dalili hatarishi za kukufanya ushindwe kushika ujauzito. Na hizi dalili mara nyingi wakina mama huwa wanazipuuza sana. Alafu baadaye inapofikia hatua wanahitaji kupata mtoto, unakuta wanashindwa kushika ujauzito kutokana na hizi dalili ambazo zinakuwa zinawatokea na wao wanazipuuza. Ni dalili gani ambazo ninakuletea hapa? Kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Dalili ya kwanza utakuwa nayo wewe mwanamama ni dalili ambayo unakuwa unatokwa na hedhi katika tarehe tofauti tofauti, yani hedhi zako zinakuwepo hazipo katika tarehe maalum yenye mpangilio. Na dalili ya pili kwa mwanamama anekuaga wakati wake wa hedhi umefika, anakuwa anatokwa na mabonge mabonge, hedhi yake inakuwa na damu yenye mabonge mabonge, utafikiri ameharibu mimba. Hiyo pia ni dalili hatarishi pia ya kutokuja kushika ujauzito kwa wakati ambao utahitaji kufanya nini? Kupata mtoto. Na dalili ya tatu ni ukosefu wa homoni kubadilika badilika na kushuka sana, kusababisha ukosefu wa uteute ukeni wakati wa tendo la ndoa, na vile vile kupata maumivu makubwa sana au maumivu makali sana wakati wa tendo la ndoa. Hiyo ni dalili hatarishi kubwa sana ya kuja kusababisha uje kushindwa kushika ujauzito au kupata mtoto siku ambazo utahitaji kupata mtoto. Na vile vile uteute unapokosekana wa uzazi wakati wa tendo la ndoa, vile vile mwanaume anapokuwa ametoa zile mbegu zake za uzazi, zinasababisha zile mbegu za mwanaume zishindwe kufanya kazi na zinakwenda kufa kabisa. Zinakosa usafirishaji mzuri wa kwenda kuingia katika mayai ya uzazi na katika mfumo wa utungaji wa mimba. Uke upo katika mfumo wa tindikali, yani asidi ya tindikali. Na hata ukipima kipimo cha pH utakuta acidity. Na mbegu za kiume vile vile zipo katika mfumo wa basic. Sasa ule uteute wa uzazi unapokuwa unakosekana wakati wa tendo la ndoa, basi zile mbegu zinapokuwa za mwanaume zinaingia katika uke zinakwenda kufa na hazifanyi kazi kabisa kama nilivyosema. Na dalili ya nne ni kutoa uchafu unaofanana na usaa au uchafu unaofanana na makamasi. Vile vile unakuwa unatoa harufu mbaya. Na huo usaa wakati mwingine unaweza ukaja kwenye rangi ya njano au kawa na rangi ya maziwa yaliyokoza. Hiyo ni dalili ambayo ya kuja kukufanya ushindwe kushika ujauzito kipindi ambacho unahitaji kufanya nini? Kupata mtoto. Unapokuwa na dalili hatarishi kama hizo katika mwili wako, basi chukua hatua haraka sana kutafuta matibabu. Ukiwa nje nchi, kwa tiba pamoja na dua unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 589 352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama ni mara ya kwanza kuungana nami, usisite kuwasiliana mimi Dr. Musa, na naomba usubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa inshallah.